Yesikia boga. Gi. Boga. Iwe ODM. Gi. ODM. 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 Mi nataka niwaulize. Mko tayari kuungana na sisi? Mi nataka muangalie hii sura namna hii. Nimewaambia kina mama waniangalie vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Iko siku nitakuwa rais wa nchi hii. Waniangalie vizuri. Na nina imani, nataka nishikane na viongozi ambao wana msimamo, wanajua uongozi ni nini na nia ya kutumikia watu wao. Na nimepima hapa Msambweni, kiongozi ambaye yuko ngangari, kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, ni Imari Idi Boga. Mimi naambia kama ni noma noma, kama ni mbaya, kama ni do. Haya basi, ubaya wao hawanijui mimi, my friend, hawanijui ubaya wao. Ati wanaambia mimi nisiingie Msambweni, mimi nisiingie Msambweni, mimi Hassan Ali Joho nisiingie Msambweni. Mimi nataka muambie Msambweni niko nyumbani, my friend, nitalala, nitaishi, sitoki Msambweni. Ama alelewe hiyo. Na nia yangu mimi ni kushikana na Imari Idi Boga. Wao wamekaa wakachora ati wakija Msambweni sahi wanikate miguu. Mimi Hassan Ali Joho, wanasema twende tukajaribu watu wa Msambweni. Msambweni sio mahali pa kucheza, my friend. Kama unataka kucheza, cheza kwingine, lakini sio Msambweni. Ndio maana mimi niko hapa kuona kwamba watu wa Msambweni heshima yao wamewekewa. Na mimi nimeona hapa vijana wengi hawana ajira, my friend. Nimemwambia Boga huyu afanye mpango. Tukimaliza hii kura, turudi hapa, wale vijana wenye uwezo wa biashara tuwapatie biashara. Wale wenye uwezo kufanya ajira tuwapatie ajira. Nimemwambia namna hii. Zile nafasi ambazo mimi kule Mombasa upewa za jeshi, nitawagawanyia nyinyi. Zile za polisi nitawagawanyia nyinyi. Za bandarini nitawagawanyia nyinyi, ili watu wa Msambweni nao wapate nafasi ya kujiendeleza kimaisha mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana? So mimi nataka nikwambie wewe kijana, wewe kwanza ndio una kazi kubwa ya kufanya kulinda hii kura hii, kwa sababu makosa tukifanya sasa ni makosa ambayo tutalipa kwa siku mingi. Mimi nauliza nyinyi, huyu Boga nimewambia ni candidate wa serikali, maana nikimshika mimi mkono nitampeleka kwa Uhuru Kenyatta, nitampeleka kwa Raila Amolo Odinga, nitampeleka kwa mawaziri wa serikali. Shida za mashamba hapa zahitaji serikali, za umaskini, za ajira, za usalama, za mashamba, hasa wale watu ambao wameteseka zinahitaji nini? Serikali. Sasa kama candidate wetu wa serikali ni Imari Idi Boga, nani atamtambia hapa? Kuna mtu atamtambia hapa? Sasa nyinyi mtaka mpigie mtu kura ambaye hana hata chama? Ataanza wapi kuwasaidia? Tusemeni ukweli wa Mwenyezi Mungu, ataanza wapi? Atakwenda kwa nani? Na watu wote walikaa wakasema, tumemwona kiongozi mmoja wa pwani anaitwa Hassan Ali Joho anaanza kutembea kushikanisha wapwani, kupeleka sera yetu mbele. Tuanze kumkata miguu, tumpige vita Msambweni. Wanipiga mimi vita Msambweni? Mimi ni noma, my friend. Mimi ni noma. Mimi ni noma. Jaribu kwengine. Kama nimekuja Kibra nikakutatiza, itakuwa Msambweni. Mimi nilitoka Mombasa nikaenda Kibra nikamkampeni ya Imran Okoth na nikakutatiza, utanitatiza Msambweni kweli? Yawezekana hiyo? Yawezekana hiyo? Yawezekana? Nataka tuambie kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni do. Tunawatai, mwambie waje. Tunafanya nini? Tunawatai, tunaambia wafanye nini? Waje. Na mimi nawahakikishia, tukimaliza hivi tutakuja na Boga, tukae na vijana wale wa michezo, tuwape michezo wale wenye kuimba. Tumekubaliana hapo? Tumekubaliana? Sasa ile nataka mimi niwaambie, tumejipanga vizuri, msijali. Hapa tulivyokuja tumejipanga vizuri. Kwale County inategemea utalii.
hoteli 30 zamani, lakini sahi hoteli zilizobaki ni 5. Tradewinds ilikufa, Golden ndio hii tunaifufua sasa, Two Fishers zimekufa, Kazikazi iko mochari, Leopard iko kwa ambulance inapelekwa kwa referral hospital. Je, ni nani katika wale viongozi ambao mnawapigia kura ana uwezo na tajriba ya kuregesha utalii hapa Kenya? Kama unataka utalii urudi kama zamani, piga kura yako kwa Boga, utaona maajabu ambayo yaona kwa siku hii. Kwa sababu mimi nina experience, nimekuwa kwa mahoteli, nikawa chairman wa tourism Kwale County, na juzi juzi nikaeka milioni 30 tutengeze Diani Cultural Center. Mvuri akatoa hiyo pesa akajenga kaburo, na ika milioni 30 tutengeze Diani Cultural Center ambapo mgeni akija kwa hoteli lazima kaone utamaduni wa Mduruma, Mkamba, Masai. Lakini Mvuri akaona hiyo ina maana, akatoa pesa akaenda kutengeza kaburo huko kwao. Na nasikia natembea usiku usiku akisema Boga ni mkabila. Lakini 2013 tulimzungusha hapa tukampigia kura. Nikaacha Wadigo hapa nikampigia yeye kura. 2013 Boga hakuwa mkabila, lakini 2020 ndio Boga anakuwa mkabila. Mwambie ni shetani ashindwe. Yeye akija usiku, akija usiku Boga ataenda chini. Namwambie tarehe 16 mbunge wake ni Boga. Aidha anapenda hapendi, mbunge wake ni Boga. Na mimi sio mtu wa mchezo. Kule bungeni hakutaki watu wa kulala, kunatakana watu wa kupiga meza, na Boga anaweza kupiga meza. Kwa hivyo mnisupport. Orengo akiwa hapo, Boga atakuwa hapo. Babu Owino akiwa hapo, Boga atakuwa hapo. Mmezaa wanaume, ni kuwapatia nguvu tu, na sisi tutakuwa wale Mandela wa Kwale. Na vile siku hizi niko na 001. Si mnaona pia siku hizi nimerudi kijana. Nikishikilia koti ya 001, 001 anashika koti ya Raila, Raila anashika koti ya Uhuru. Kuna maneno itaharibika. Mimi si mbunge wa independent, mimi ni mbunge wa handshake. Ninalosema ndilo litafanywa. Hakuna moto, moto utaletwa. Hakuna kazi, tutaleta makampuni vijana waandikwe kazi. Mimi niko na nafasi 1000 za Dubai na Qatar. Njoo hapa nini? Amadi. Amadi kuja hapa. Unamwona ukijali? Nilimpeleka Dubai, amerudi juzi. Alikuwa ana nyumba, sasa anajenga nyumba. Alikuwa ana shamba, sasa anajenga shamba. Kwa hivyo tutawapeleka huko mkafanye kazi na kwa hali kwingine. Wangapi wanasema wako tayari kusafiri? Yeah. Niseme au siseme? Wajua kuna watu wengine sijui wanalewa power au hawajui kusoma au hawaelewi nini maana deputy party leader. Ali Hassan Joho, gavana wa Mombasa, yeye ni namba 2 wa ODM katika Kenya. Namba badili ya Raila, chini yake ni Hassan Joho. Kenya nzima anatembea popote. Na sisi kama wananchi wa Kenya, wanachama ODM yote Kenya nzima, Joho atakwenda kumfanyia kampeni mwanachama yoyote wa ODM. Wengine wanasema oh, kwa nini Boga anatembea na nani na Joho? Boga anatembea na Joho kama kinara mdogo. Na Boga anatembea na ma MCA, simeona hapa. Simeona senator wenu anatembea. Huyo Mvuri akitembea kumwombea huyo Faisal Kura, atembea yeye na Fatuma Achani. Mwamuona na mbunge yote? Mwamuona na MCA yote? Haangalie chama gani hicho. Mimi sita kumtaja mtu kwa ubaya. Watakuja kuzungumza sera zao. Mimi yangu ni kumwombea kura huyu kakaangu tarehe 15. Bas. Na tutafanya kazi.
Wazee wangu na mama zangu, mkisha swali siku wa tarehe 15, ukiamka usubuhi, ukishamuomba Mwenyezi Mungu ukitoka msikitini, kuna vitu viwili uwe navyo mfukoni mwako. Moja ni kitambulisho, kingine ni kadi yako ya kura. Vitu vingapi? Kama wewe umesahau unapiga kura nani? Nakupa mfano mama huu. Bogagi, bogapa. Bogagi? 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 Paka kituoni kwenye debe, ukishifika pale na bogapa waitia pale. Au utakuwa umesahau mama? Wangapi atampigia boga tarehe 15 mkono? Fatuma Chali amepigiwa kura na wanawake. Wanawake wamemshika mkono. Fatuma Chali leo hii anazungumza mavi akisema ati gavana Joho anatoka Mombasa anaingia Kwale kama nani? Nataka kuuliza swali moja. Marehemu Dori alikufia wapi? Sali kufia Mombasa hospitali. Hapa Kwale, hapa Msambweni hatuna hospitali. Lakini ameiacha katika hali mbaya zaidi. Anazungumza anasema ati wanakuja wanakunywa maji hapa wanafanya nini hapa? Anafaa kumshukuru Mungu gavana Joho amekuja kumsaidia kazi. Hospitali ukiingia hapa hospitali ya Msambweni hakuna hata oxygen. Mimi dadangu alikufa hapa 2018 kwa sababu ya oxygen. Amuya amekufa kwa sababu ya oxygen anapelekwa Mombasa huko na kukutusi kwa gavana Joho. Gavana Joho hospitali zake ndio zinasaidia watu wa Msambweni. Nataka mnisikize kwa makini. Tunaelewana? Fatuma Chali ameingia katika mamlaka kasahau kina mama. Kina mama wanahangaika Msambweni. Vijana wanalia hawana kazi. Watu wanakufa. Alafu kumbe Fatuma Chali anaweza kuwa na nafasi. Anaweza kuwa na nafasi ya kusimama na kuzungumza upuzi. Ningekuwa yeye wallahi siasa Msambweni asingejishughulisha.